Usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare, pia kutani notification. Unaweza kusema winda au wida ya Haji Manara basi imefanya vizuri kabisa na kuisaidia klabu ya Simba kuweza kushinda goli 4-0 kwenye mchezo wao dhidi ya FC Platinum. Kwa maana hiyo ni kwamba klabu ya Simba inapata nafasi ya kusonga mbele kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Hasa baada ya mchezo huu kumalizika, Haji Manara ambaye ndo msemaji wa klabu ya Simba ambaye alihusika sehemu kubwa kabisa kuhakikisha kwamba anawapa hamasa mashabiki kuweza kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa leo. Na baada ya kumalizika kwa mchezo huu, Haji Manara ameweza kufunguka mengi kabisa kuhusiana na ushindi wa goli 4-0 wanaifanya klabu ya Simba iweze kusonga mbele. Amesema alhamdulillah we are Simba and our champion, kwamba sisi ndo Simba na sisi ni washindi. Thanks wachezaji, benchi la ufundi na kubwa nyota wetu, washabiki wa mabingwa, misheni yetu ya Oinda imelipa. Kwa maana anasema anashukuru wachezaji na benchi la ufundi, kikubwa nyota wa mchezo wa leo, pia mashabiki wote ambao wamejitokeza kuwashabikia mabingwa. Hasa baada ya kusema misheni yetu ya Oinda imelipa, kwa mpango kazi wa Oinda basi umelipa kwa 90% au unaweza kusema kwa 100% kabisa baada ya klabu hiyo kupata ushindi wa goli 4-0 kwenye mchezo wa leo. Pia mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Sport Club pia ameweza kutoa shukrani zake zati baada ya ushindi wa leo wa Simba Sport Club zidi ya FC Platinum. The war was ours, Simba Sport Club, but the victory is ours. Vita ilikuwa ni yetu lakini ushindi ni wa Mungu, alhamdulillah. Kwa hiyo hii ni posti ya Mo DEWJI au mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya klabu ya Simba baada ya ushindi wa leo zidi FC Platinum. Kwa maana ni kwamba klabu ya Simba inapata nafasi ya kusonga mbele kwenye hatua nyingine ya ligi ya mabingwa Afrika. Hii inaashiria kwamba klabu ya Simba imejipanga kweli kweli kwa mwaka huu. Achia maoni yako hapa kuhusiana na ushindi wa klabu ya Simba kwa siku ya leo. Ni mimi mtazamaji wako makini kabisa, Mr. Sporty. Asante na karibu tena.